Mwalimu, mwalimu wa hesabu, mathematics. Lesoni yako nilikuwa nalala, lakini anyway, haina shida. Nimekumbuka, niwacha nikuulize. Kuna kitu mlituambia tununue, ilikuwa inaitwa geometrical set. Yes, hii geometrical set, kuna kitu ilikuwa inakaa ni kama iko na miguu na tushindano tuwili, ati inaitwa divider. Yes, hiyo kitu ilikuwa inatumika wapi? Kwa sababu ni kama nilimaliza shule na hata sikuwa itumia mahali. Ah, tuachane na hiyo. Kuna ingine, kuna kitabu ingine mlituambia inaitwa ile likwanga na makos tan sin. Oh, inaitwa mathematical table. Ehe, hiyo kitu kuna manamba ndani, nilikuwa naziona tu zinakaa Chinese. Hiyo kitu haikuwa itusaidia kupunguza gharama ya maisha ama ilikuwa inatusaidia aje? Kwa sababu hata nilimaliza shule na kuna vitu zingine hata sikuwa itumia hapo. Hata hiyo kitabu sikuwa naielewa, mtu anaanzia wapi, sijui anafanya nini. Ati niache kusumbua. Oh, hata hiyo maisha nakupeleka vibaya. Kinakuramba. Hata mi kinaniramba. Haya basi, kwa heri kama hutaki kusumbuliwa.